Kalonzo hizi siku mbili amekuwa Nyamira na Kisii, ameona vile wa Kisii wanasema. Tunataka kuona nyinyi watu wa Rogo, tuko pamoja na nyinyi. Nikaruta amesimama na baba sana, amesimama na yeye sana. Wale kitakacheta walikuwa na juzi baba, walikuwa wanamuita mganga, walikuwa wanamuita mchawi. Sasa 2027 tumejipanga na hao watu tunawatuma nyumbani. Ya ni wakati wanasema hii miaka yote Kalonzo amesimama na baba na siku anazidi, tutauliza mkono. Sasa tutauliza mkono. Unajua baba anasema haya. Watu wamepima na oda. Afadhali Jerongo mpe mpe. Afadhali. Asante. Jerongo onte. Basi Nyasaye ni mwema kabisa. Ametufikisha hapa Rongo. Nyinyi watu wa Rongo mna sifa. Unajua mimi nilikuwa kwa bunge miaka mingi sana. Hata nilitangulia baba kwa bunge. Nilikuwa kwa na kina Dalmaso Tieno. Alikuwa wa Rongo. Lakini kuna wengine wamekuja juzi wanaseliti baba. Si mnawajua? Sasa tumekuja kuhakikishieni Azimio la Umoja ikiongozwa na Raila Amolo Odinga iko imara. Nyinyi wana ODM mko imara? Nikisema ODM ODM. ODM. Tukisema Azimio tunasema Azimio. Azimio sindiye inawezekana kwa sababu baba anaenda kuwa baba wa mababa yote Afrika, sindiyo? Sawasawa hiyo. Lakini baba akiwa huko ng'ambo na kwingine kuko na anti Stevo, ameko na anko Stevo. Wangapi wanasema anko Stevo bado yuko pia, ama ni man Stevo, ama ni man buffalo soldier? Kwa hivyo kumbukeni tumetoka wapi. Tumekuja tu tukumbuzane. Kuna wengine waje ongea, wataongea huko mbele, kwa sababu kule mbele kule Awendo ndugu yetu Gavana Ochilo anatungojea.